Naam, karibu tena katika channel yako ya Lead Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Simba ambao wao watacheza leo katika kombe la Azam Sport Federation Cup, mchezo huo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kushinda mchezo wa Kafu Confederation Cup zidi ya ASEC Mimos pale pale dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huu ambapo Simba aliweza kushinda bao tatu kwa moja katika mchezo huo, kwa hivyo kujiwekea nafasi nzuri ya Simba kuweza kusonga mbele. Sasa leo Simba tena inashuka dimbani kabla ya Jumapili ijayo tena kucheza mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huu wa Simba na Ruvu shooting utakuwa majira saa moja usiku katika dimba la Benjamin Mkapa kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa kabla ya kuendelea na mchezo huo na taarifa hiyo, nikukumbushe tu kwamba unaweza kusubscribe channel hii ya Lead Media popote pale ulipo. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, ukatumia jina la Lead Media, pale utakuta kuna group, utajiunga pale. Ukishajiunga basi utakuwa unatoa comment yako, lakini pia utakuwa unapata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka, ambazo pengine sio zote ambazo tunapost katika YouTube, lakini kule kwenye Facebook unaweza ukazipata. Lakini pia unaweza kaenda katika Twitter ukatafuta jina kwa kutumia @LeadTV, pia unatupata moja kwa moja. Instagram pia tuko nyuma, ukienda pale Instagram pia unaweza kutupata kwa jina la Lead TV underscore online. Sasa nisikucheleweshe, twende moja kwa moja kwenye mechi ya leo ya Simba zidi ya Ruvu shooting katika kombe la Azam Sport Federation Cup ambao utachezwa saa moja usiku majira hayo na katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia kabla ya kwenda huko, ni kukumbushe kwamba kuna mechi ambayo Simba ishacheza hapa nyuma ambayo ilikuwa ni kombe la Kafu la shirikisho Kafu Confederation Cup, ambapo amecheza na ASEC Mimos kutoka pale nchini Ivory Coast. Sasa tujaribu kutizama kikosi cha Simba ambacho kimecheza mchezo uliopita zidi ya ASEC Mimos, ambapo waweza kushinda bao tatu kwa moja. Kikosi hicho ni kama ifuatavyo: alicheza Aishi Manula, Kishoma Kapombe, Huseni ambaye ndiye alikuwa captain wa timu hiyo, Onyango, Enoki, Mkude, Banda, Kanuti, Kagere, Bwalia, Sako. Hao ndio wachezaji ambao waliweza kuanza katika mchezo huo. Lakini pia katika bench alikuwepo ni Ali, alikuwepo Israel Gadieli, Wawa Nyoni, Mzamiru Boko ambaye aliingia baadaye na kuweza kutoa pasi mbili za magoli, Muhiru pamoja na Jimson. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho kilikuwepo zidi ya ASEC Mimos. Kwa hivyo kuna wachezaji ambao unaujaweza kuwaona hapa, mchezaji kama vile Chama Bernard Monson, wao hakucheza mchezo huu. Chama yeye hakucheza mchezo huu kwa sababu tayari ameshacheza katika kombe hili na timu nyingine ambayo ni RC Bekane kutoka pale chini Morocco. Lakini Bernard Monson yeye hajacheza mchezo huu kutokana na utovu wa nidhamu, ambapo swala lake linashughulikiwa katika bodi ya kurugenzi wa klabu hiyo ya Simba. Kwa hivyo hao ndio wachezaji ambao hawakuwepo. Lakini Boko aliweza kucheza mchezo huu, lakini yeye hakuanza, alitokea sabu katika mchezo huu, lakini alifanya vizuri pia baada ya kuingia kipindi hicho cha pili. Lakini pia mtu mwingine alicheza mchezo huo mzuri ni Sako, Papa Osman Sako, ambaye yeye alifunga goli mapema tu, aliweza kufunga goli. Baada ya kufunga goli, yeye aliweza kutoka kutokana kwamba alikuwa na majeruhi. Kwa hivyo alikuwa na majeruhi, hakuweza kuendelea katika mchezo huo, kwa hivyo aliweza kutoka. Kwa hivyo baada ya kutoka mchezaji huyo Bwalia aliweza kuingia aliweza kuingia Yasini, lakini goli la Sako assist imetoka kwa Shomari Kapombe. Kwa hivyo wametoka kipe first half wakiwa na pointi, wakiwa tayari wana uhakika wa pointi tatu kwa kuwa na kukoza goli moja, lakini Sako aliweza kutoka. Lakini kipindi cha pili ASEC Mimos wao waliweza kurudisha goli kupitia kwa Azizi Keys, ambao waliweza kupigiwa pasi na Kramo Kramo A, ambapo dakika 60 tu tayari ilikuwa moja moja. Lakini mambo yakawa tofauti baada kutoka Yusufu, baada kuingia sasa, baada ya kutoka Muhiru, baada kutoka Kanuti akaingia Muhiru, lakini pia wakatoka Kagere akaingia Nyoni Boko. Mambo yakabadilika, ambapo sasa dakika 79 Kapombe aliweza kupata goal kupitia mkwaju wa penalty, lakini pia dakika 81 Banda aliweza
Banda aliweza kufunga goli kupitia kwa John Boko ambaye aliweza kutoa pasi. Kwa hivyo mchezo huu umeisha ndani ya dakika 90, Simba tayari wakiwa na bao 3 na huko ASEC Mimosas wakiwa na bao 1. Kwa hivyo huo ndio mchezo ulivyokuwa. Sasa tukifocus zaidi mchezo wa leo, ni kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote, kwani ukiangalia namna ambavyo timu hizi zinacheza, lakini pia zote ziko katika ligi kuu. Kwa hivyo ni mchezo wa ushindani kidogo, tofauti na mchezo wa jana. Jana pia kulikuwa na mchezo mwingine ambapo Dar es Salaam Africa aliweza kucheza mchezo huo zidi ya Biashara United ya Mara, ambapo aliweza kushinda bao 2-1 katika kombe hilo hilo la Azam Sport Federation Cup. Kwa hivyo waliweza kushinda mchezo huo. Sasa Simba sasa hapa Simba wanakwenda mchezo huu, lakini kuna uwezekano mkubwa baadhi ya wachezaji wakacheza, lakini pia Bernard Morrison kuna uwezekano wa kucheza ikiwa kama ameshamaliza matatizo yake na klabu na bodi hiyo, kama imeshazungumza nao. Kwa hivyo ana uwezekano wa kucheza mchezo huo siku ya leo ambao utachezwa majira ya saa 1, lakini pia inategemeana na namna ambavyo watasuluhisha. Lakini mchezo uliopita kwenye kombe la Azam Sport Federation Cup, Simba wao waliweza kucheza mchezo na Dar City, ambapo waliweza kupata ushindi mnono wa bao 5-0. Kikosi ambacho kilicheza alikuwepo Beno Israeli, Gadiel ambaye alikuwa captain, Kennedy Juma, Henoke Nyoni, Dirunga Chama, Kagere Bwalia pamoja na Muhii, wao ndo walianza katika mchezo uliopita. Lakini pia kwenye benchi alikuwepo Ali Kapombe, Huseni Wawa, Mzamiru Morrison, Boko Mugalu pamoja na Jimson. Hicho ndio kikosi ambacho kilianza, lakini kwa leo kuna utofauti. Lazima tutegemee kumuona mtu kama Chama kianza katika mchezo huu wa leo, lakini pia Bwalia anaweza kaanzia benchi katika mchezo huu wa leo, lakini pia Huseni anaweza kaanza mchezo wa leo. Israeli yeye anaweza kaanzia benchi, kuna uwezekano mkubwa pia Kagere akaanza mchezo huu, lakini Boko akaanzia katika kunako benchi. Lakini mtu kama Mugalu pia kuna uwezekano mkubwa na yeye akaanzia bench, ama kocha anaweza kaamua kuanza na mafuadi wawili, kwa maana kwamba Mugalu pamoja na Medi Kagere. Mugalu pamoja na Medi Kagere. Lakini mchezo uliopita pia Mugalu yeye naye hakuweza kucheza mchezo wa hakuweza kucheza mchezo huo wa mchezo wa kombe la shirikisho zidi ya ASEC Mimosas. Kwa hivyo namna tu ambavyo unaweza kuona yeye hakuweza kucheza, lakini alikuwa katika bench. Kwa hivyo ndio mambo yalivyo leo. Huo ni mchezo wa kutizama sana, mchezo ambao kwa kweli utakuwa na ushindani, kwa sababu timu zote hizi mbili ni timu ambazo ziko katika ligi kuu, na jana pia ni timu ambazo ziko katika ligi kuu. Kwa hiyo kombe hili kila mtu atapata nafasi kuhakikisha kwamba anasonga mbele. Lakini pamoja na mchezo huu wa Simba, kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Pamba watacheza na Dodoma Jiji. Mchezo utachezwa saa majira saa 10 CCM Kirumba Mwanza huko, ambapo ndo watacheza mchezo huo katika kombe hili la Azam Sport Federation Cup. Ruvu Shooting na Simba ndo mchezo ambao tumeutizamia kwa siku ya leo. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe.